you do, you still talk about it. Kikombe cha umbea kimesha dunda mezani, yani chai ya moto show. Chai ya moto show. Oh yes, the Kikuyu Wises. Nidoka rege mure witu wa Joskenya official YouTube channel. Gwirega juka aga kuhe mare mwadhe mara koro. Mwage dhiroka kana mwage to kinyanera. Ngede ne shio kinyaneria. Nare hule ne kwetu kira Facebook account yake Loise Kim. Okete akade kando mireli akauga. Kire gyothe kira yetu one goma 2022. No ginya goma ageta heke 2023. One mwaka wa kira adhimo mwaka wa gotherema. Uga amina, amina. Ocean Lay Scheme, and the Kate Dobri Kotokira Facebook account Yake. Na Mudu over to a Hadini wa comment section. Na Kate Kago, Ura Kiria, Roro, Ruboda, Shigana, Eno Ehana screen up ya video. Eo. Dukaligana mwira wito Loise Kim ya nakureto akerule gite kia women rape. Na nakoro ate kuona gite keu. Na nikarete kahida karaya weka almost a year. Na ate koruta roibo. Na ke Loise Kim aramwisho kere dhine wa comment. Eyo hale mwona kisho rakori wa kemoria. Urana kere ya roro roibo dha shigana. Eno hea na screen grab ya video. Eyo Loise Kim aramwisho kere ya aramwira coming soon. Kongo kuga aterele. Hena kedo keruga. Gego koro geke ihoruo. Na hau hau modu garoka arauga osho. That's one of her beautiful song. Aria moya ine na kai wao. Kogo owo koro oge terera karibu kage smart. Mwona neto dunto ke muwe. Loise Kim dage sharagero mwe no osho. Niko menye vyate. Mwodoma osho ni abama iga kano. Na shoka wainini wake wa gospel. Yani wainini wakuko osho mwadhani. Ona nyeboshi ni mataro. Ni makena nagyo makaji ta the Kikuyu Wises. Kana shangazizu. Dani ya chai ya moto show. Dini wa Kikuyu News.